Yoni shy. Uyo diploma. Nishai. Nishai bro. Inakwaje? Kama vipi? Kama kawaida nabii. Uko sawa? Full nabii. Unaona pendeza ndugu yangu. Hatari mimi sina shughuli zangu hizi. Uko vizuri. Unaje kwambia kitu mwandishi? Eh. Sasa hivi nimeshikwa. Eh. Yaani sasa hivi ukikao unioni usichangae. Lini tena? Nimepata chombo kipya. Eh? Mtoto mito. Una demu? Ah wewe sasa wewe. Dunia inabadilika jamani. Nimepata mtoto. Yaani kilalo kama mchongoma. Mambo ya sindano. Hatari. Anashamia jambo langu bwana. Eh, nabii. Hivi ujinga ni nini? Ah, ujinga. Yeah. Ujinga ni pale unalala kiza alafu bibi yako mwanga. Eh? Nishai. Nishai. Eh, inakwaje? Mambo vipi? Ah, hivyo hivyo tu. Uko sawa? Ah, kidogo. So, nasikia ndugu yangu sasa hivi kuna changamoto nyingi sana za kimaisha. Ah, ni kweli. Na ndio maana hata leo niko tofauti sana. Okay. Kikubwa ni kwamba nataka niwaambie ndugu zangu. Ndio. Mbali. Ndio. Kwa wale ambao unapitia kwenye magumu. Sasa. Ehe, yani mfano kama una kazi. Leo. Mtu anakusengenya. Sasa. Unafuatilia mipango haikai vizuri. Leo. Umepata na matatizo. Leo. Lakini kutokana na ukipitia kwenye kipindi chote vigumu vyote hivyo. Leo. Lakini nawashauri. Ndio. Msisahau kula. Eh?